Oho, kagua. Tuende, tuende, te. Oho. Kagua. Kike kwa jina la Erodi. Olede sasa ameanza kupanda panda mdogo mdogo kagua. Aha. Kanyanga. Moja ifanye makosa ikatike na kuonyesha unarudi penye kubwa ulikuwa umetoka. Vipi? Tuende. Akacheki Olede ni kama sasa konusi wa safari. Ameanza kuona shimo pali penye kubwa anaweza akatokea. Cheki penye kubwa umetoka. Musema kweli na yeye akafika. Sasa makosa ni yeti. Chunga wa kike sasa na takriban kubwa tena mke. Ah, ukawe mzee kama wewe. Usema kweli kama kaida kubwa. Kidogo hivi. Ile Kristo na kubwa nikupenyuke na penyuka wa wa. Akataramuka kitu kapanua mdomo. Oka. Wa akajishikilia. La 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 la. Takriban sasa ataramuka na venye mdomo ilikuwa imepanduliwa na msema kweli. Akateki sasa hapa. Leo na uko marege bado acha nikauke. Hi! Wacha kuchungulia kateki. Wewe. Little bad fry. Na kuonyesha kube kimudaje. Musema kweli bado inamuuzia uoga. Maze naye ni nani? Hapa na kuonyesha kube ameponea mara moja. Kitu ilikuwa imetaramuka na kuonyesha kube ilikuwa imempeana. Akacheki sasa hapa. Gaya teitha gaya viteithetie. Akajipata Olede sasa ndio huyo. Mara go thiethie tereu. Mimi niko na ninaenda bana. Maze nimetoka nimetoka. Wa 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 wa. We tini ni mbali. Pahali penye kube kwa hakika ametoka ili afike penye kube amefika. Kisha akacheki. Sasa mimi nakwenda nyumbani. Ni hapa sasa ni kutoka natoka. Ah yeni. Mazee nenda nyumbani sasa. Wa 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 wai. Sasa nenda nyumbani. Akacheki sasa anaenda nyumbani na nyumbani. Wa yakai boy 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 nyumbani gani? Chini na kuonyesha kube inahitaji chopa iweza kumuokoa. Unakumbuka miaka ni gani? Hata chopa wajui ni nini? Ngai. Alikuwa ameona Olede ameenda nyumbani lakini sasa chini hapa na kuonyesha pengine sasa Mungu umbariki na mabawa. Ah, chini anaona